Allora. Poi non andiamo a credo più di mambo a intervenire mi conviene Kwa nini? Lakini alikuwa kwa street, lakini amepelekewa sijui kwa sto gani, hajakuja kwa street, sindio? Sanga ndiye nani sasa? Anamkunyusha makonyolo. Cheni zata kaunti mpo. Lakini sasa konyolo jo. Ulewa vile alikuwa na kunja sura bana. Alikuwa na unguza tu. Mpaka alitema smocha. Alitema. Jona digdini but. Najua kwa around. Nijua Afrika mpoko nganja sana. Anything goes. Nimulisema kage ni bubu. Yo. Kwa nini fresh rada? Safi safi. Niko mwa video recordings. My recordings bro. Yo ndo na chiki chiki. Rada. Washa kitu hadi. Eh, kwa mwanga mzee. Flicko.